Wacha nichukue nafasi hii niite governor wetu, Governor Gladys Wanga. Aya, Rusinga untie. Aya, Your Excellency, karibu Rusinga. Tunaku, eh? Naibu wangu wa rais, Mheshimiwa Rigathi, awasalimie. Oh! Jodhurwa ute! Jodhurwa umbo! Hapa ndio Rusinga Island. Mumejitokeza namna hii. Aki ya Mungu nimetolea nyinyi kofia. Mimi nimekuja na salamu kutoka mlima Kenya. Mumepokea? Na unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba tangu nizaliwe sijafika hapa Rusinga Island. Hii ndio siku yangu ya kwanza. Si ndio? Na sisi tumekubaliana na Mheshimiwa Rais wetu. Tufanye kazi pamoja. Tusukume gurudumu la maendeleo. Hata baba tumekubaliana akuwe mkubwa wetu wa Afrika. Na mimi mwenyewe nitakuwa nikimpigia dembe. Tumekubaliana. Mjumbe hapa ni huyu Mili Odhiambo. Huyu mama mkali sana. Mimi nataka nimshukuru nyinyi kwa kumchagua Mili Odhiambo kama mjumbe wenu. Lakini ningetaka kumuambia mnitetee kwake. Vile tumekubaliana tutafanya kazi pamoja. Akija kwangu kuongea na mimi, apunguza Kiingereza, mimi bado soma sana. Mutamwambia apunguza Kiingereza? Mutamwambia? Asante sana, Mungu wabariki. Wacha ni mwite nyaka yetu. Chairman wa ODM. Asante sana.